Majina anaitwa Moses Kisibo, ni mratibu wa masuala ya ukimwi wa halmashauri ya jiji la Tanga. Tupo kwenye mradi wa timiza malengo. Mradi huu umeasisiwa na tume ya kudhibiti ukimwi kupitia ofisi ya waziri mkuu, kupitia wafadhili wetu wa Global Fund ambao unasimamiwa na shirika la Amref Health Africa, ambao kwa hapa Tanga ni halmashauri ya jiji la Tanga pekee ndio imepata fursa kupata mradi huu. Na katika mradi huu wa timiza malengo upo kwenye mikoa mitano. Mkoa wa Tanga ambao umeingia mwaka huu, kuna mkoa wa Morogoro, kuna mkoa wa Singida, Dodoma pamoja na Geita. Katika jiji la Tanga mradi huu ulipoanza ulikuwa unalenga katika kuangalia maambukizi kwenye kundi la vijana wenye umri wa miaka kati ya 14 mpaka 24, ambapo kwa mujibu wa takwimu za tume ya kudhibiti ukimwi za viashiria vya ukimwi na ukimwi zinaonyesha kwamba kundi hili lina maambukizi karibia 40%. Ndipo tume ya kudhibiti ukimwi ikatafuta wafadhili kuangalia namna gani tunaweza kuwasaidia kundi la vijana wenye umri huu. Kwenye jiji la Tanga mradi huu unafanyika kwenye kata zote 24. Kata zote 27. Kata zote mradi huu umefika na kuweza kuwafikia vijana ambao wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 24. Na tangu tumeanza mradi na kwenye shughuli mbalimbali ambazo zimefanyika baada ya mafunzo ya walimshajirika ya kuweza kuwatambua vijana, tumeweza kufikia vijana mpaka sasa karibia 3,000. Na kama ulivyokuta leo zoezi ambalo linaendelea hapa, mwenzangu atazungumzia zoezi la upimaji, ni katika kuhakikisha kwamba wale vijana tunafikia na tunatambua na tunawatambua hali zao. Na baada hapo watakwenda kwenye hatua ya pili, ni ya kuunda vikundi vya ujasiriamali vitakavyoweza kuwasaidia kuepukana na tabia hatarishi ili kufikia lengo lile la taifa lile la 0-0-3, kwa maambukizi ya ukimwi hapo 0, usiopo na unyanyapaa wale vilivyotokana na ukimwi. Hivyo basi sisi tunawashukuru tume ya kudhibiti ukimwi kupitia ofisi ya waziri mkuu, kupitia ufadhili wa Global Fund, mfuko wa dunia, ambao wamewapatia fedha shirika la Amref kuja kufanya kazi katika jiji la Tanga. Kwa hiyo upimaji huu ni awamu ya pili ambao unaendelea, na wiki hii tunafikia kata 16 ambazo zipo kwenye upimaji. Leo hii tunapotuona tupo kwa zaidi ya kata ya 12 ambayo tumeshaanza kuifikia kwa ajili ya zoezi la upimaji wa virusi vya ukimwi. Mwitikio kwa kundi la vijana ni mzuri, mbali na wananchi wengine, kwamba hatuwalengi tu vijana. Kwanza target yetu ya kwanza ni vijana wale wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 24, lakini mwitikio ni mkubwa. Walau kwa siku unaweza ukapata vijana kati ya 40 na kuendelea, sio mbaya, kwa sababu unakuwa tuna target kwamba tunapomaliza zoezi hili tu tumefikia vijana walau karibia 400 au vijana 350. Kwa hiyo target ile tunaimiti, na nyongeza ni additional tu ya vijana wa kiume ambao wenye rikabare, ambao kwenye umri kama hao mabinti ambao tunawaangalia, sababu hao mabinti wamegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza tunasema ni wasichana bare ambao bado wapo, wamekatishwa ndoto zao na ndoto zikakatika, lakini hawajazaa kwenye umri mdogo. Na kundi la pili ni lile kundi ambalo tunaita wamama vijana ambao walizaa kwenye umri mdogo. Ndio mradi huu unaoangalia kwa ujumla. Kwa maana hiyo wapo kwenye kata zote wamesambaa, na tunawalimshajirika ambao zaidi ya 82, na wamama wadogo ambao wamezaa kwenye umri mdogo hapo 10 na 18, ambao wote kwa pamoja wanakwenda kuwafikia hao vijana kwenye jiji la Tanga, na kila mmoja amepewa target ya kuwafikia vijana wangapi. Kwa sasa hivi tumewapa kwamba wafikie vijana wasiozidi 25 kila kijana mmoja. Kwa hiyo ukiona ile takwimu ni kubwa, lakini wanajitahidi sana kwenda kuwafikia kwenye maeneo yetu huko mbalimbali. Kwa hiyo wanapokuja kwenye maeneo yetu huko mtaani, tuwapokee na tuwape ushirikiano, na wengi watazungumza wao, kwa sababu tumeshawafundisha ni nini wanaenda kufanya. Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Halima Mbabe, ni mwelimishaji rika kutokea shirika la Amref Tanga Health. Mimi ni kijana ambaye nimepata fursa ya kupata elimu ya uelimishaji rika, na nimepata nafasi ya kutembelea vijana wenzangu kuwapa elimu hiyo. Mimi kama kijana ambaye nimepata nafasi ya kutembelea vijana wenzangu kuwapa elimu ya uelimishaji rika, nina kila sababu ya kushirikiana na vijana wenzangu kwa namna moja ama nyingine, ili kutoa mafunzo kwa vijana wenzetu ambao wako mitaani. Sisi tupo kama mabinti takribani 50 na kitu hivi, tumegawanyika kwenye kata zote 27 katika wilaya yetu ya Tanga, ambao tunatoa mafunzo kwa mabinti wenzetu wenye umri kuanzia miaka 15 mpaka miaka 24. Kwa majina naitwa Mwana Hawa Swalehe, ni mwelimishaji rika kata ya Mabawa, lakini pia ni kiongozi wa waelimishaji rika Tanga jiji.
Hali tunashukuru, hali inaendelea vizuri, sio kama mwanzo, japokuwa tuna muda mchache tangu tumeanza kazi, lakini hata hivyo tumeweza kuwafikia vijana wengi ambao walikuwa hususa katika mradi huu walikuwa tunawahitaji na tumewapata. Lakini pia tunatoa wito kwa vijana waendelee kujitokeza kutokana na changamoto hii ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, kuwa kila siku yanazidi kupanda, kuwa kuna maambukizi mapya. Ndio maana tumeona tulete zoezi hili katika kila kata kwa ajili ya kufanyia kazi hiyo, kupima pamoja na kutoa ushauri. Aidha ukikutwa hauna maambukizi, unapewa ushauri jinsi ya kujilinda, na ukikutwa una maambukizi pia timu yetu imekamilika, tunaweza kukufanyia kila kitu tukiwa tupo katika kata yako. Wengi wao wanakuwa oga, kwanza hawajiamini. Hawajiamini kabisa. Yaani tunakuwa oga sana. Hasa sisi mabinti. Tunakuwa oga. Yaani mtu kimwambia swala la kupima, anakuwa mwoga sana. Ni kuto kujiamini. Na unahisi huko kuto kujiamini kunasababishwa na nini? Kunasababishwa labda unakuta mtu anakuwa na mahusiano zaidi ya mwanaume mmoja. Muona yeye anasema wanadanga. Kwa hiyo kama mtu akishajiona yeye anadanga kupima ukimwi inakuwa shida sana. Kitu gani sasa ambacho wewe unawashauri? Mimi nawashauri wajiamini, wapime afya, kwa sababu endapo ukipima afya kwanza unakuwa huru. Unakuwa huru. Kushakuwa wewe mzima. Na hata kama ukipima afya kama umeathirika, vile vile unakuwa huru. Si ushajitambua? Basi inakufanya uwe huru.